Leo tumekutana hapa katika kiwanja Kapchipkuli, katika Konon constituency, Pomet County. Nikisherekea miaka moja tangu nipatiwe cheo ya kuwa mwenyekiti wa Kipsigis Sub-tribe. Na katika mkutano huu tumekubaliana ya kwamba tutaweka amani katika kaunti yetu, tutaweka amani katika jiji yetu ya Kipsigis, tutaweka amani katika Rift Valley na tutaweka amani katika nchi ya Kenya. Vile vile sisi kama wasee tumesema ya kwamba tutaunganisha jamii yetu ya Kipsigis, tutaunganisha viongozi tukishirikiana na viongozi wa kanisa. Na tumeona siku ya leo rais akiwa katika upatrisho ama kupatiwa cheo askofu, tumeona akiwa na makamu wa rais wa zamani, akiwa na rais Uhuru Kenyatta. Tunauliza viongozi wa Kenya, tuwe kitu kimoja, tushirikiane. Wale walikuwa viongozi zamani, tunaomba hao washikane mkono na viongozi wa sasa ili Kenya yetu tuwe na amani. Kwa hivyo tunasema kama wasee, nchi yetu moja, tulinde nchi ya Kenya, tuweke umoja wetu, tupendane. Na tunakemea tumekuwa tukiona wasichana, tumekuwa tukiona wakina mama wakiuliwa. Kwa hivyo tunaunga mkono serikali wakiendelea kuwasaka wale wa mauaji, na tunauliza wasichana wetu wasitumie social media, wasifuate wale awachakaa nao, bali wasikatie mafundisho ya wasasi na walimu. Kwa hivyo tunataka amani katika nchi ya Kenya, tuwe kitu moja, na Mungu apariki nchi yetu ya Kenya. Asante. Viongozi wa Kipsigis, kwanza nawashukuru. Sisi tukiita kama wasee wanakucha, hata wakikucha nusu ni baraka kubwa. Nawauliza hawa, tushirikiane, tushikane mkono na kanisa, tushikane mkono na wasee, na tushikane na wataalamu wetu, professionals wa Kipsigis, bishops, elders na business community. Tukikaa pamoja, nchi ya Kipsigis itaenda mbele. Kwa hivyo tunataka viongozi na washukuru, tushirikiane. Na tunapanga kabla ya Desemba tutakuwa na mkutano na hao na viongozi wa dini. Kuna chukumu tutawapatia hawa, mutasikia ni nini tutawapatia kabla ya Krismasi. Tunataka tushirikishe sisi kama wasee, tutapatia hao chukumu yako kama wasee, tutapatia function fulani ambayo sitasema sahi, kwa sababu tumeona hao wanaendelea vizuri. Tuweke umoja na tukiwaita mkuche. Kwa hivyo nataka niseme asante. Hare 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 Hare
Kata na ofisi kata. Kata.